an Akana show hosted by Anita Dave. Every single day. So guys, tumekaa chini, nataka tusanitize simu. Ni nini wewe? Usishinde ukirusha. Hiyo ni ba mimi baba. Tunaongeaje? Tumeongea nini? Hakuna kitu tunabonga, oya. Hakuna kitu tunabonga. Hakuna kitu tunabonga. Mimi najua hakuna kitu tunabonga. Hakuna kitu la kuongelelea hapa. Be. Stay these niggas. Tutulie. Kwanza mnakuwa mtoke kejani, mpige magoromairo huko. Viti. Hakuna mnapoka nini? Nini ufala? Ufala, mnanishikashikaje? Mnanishikashikaje oya. Hebu kaeni chini. Mimi ndaenda vunja vunja mtu be. Hebu nishike, nishike nifanye mataka. Yaani ushikwe kama mtoto. Junda nitavunja mse hapa. Mbona mnamaliza mwingine roho? Roho yake yaribiki, roho iko ndani. Roho ijaribika. Roho ikiharibika ona daktari. Hebu niweke password kwa hii simu. Ande mkama huyo. Ndio simu yangu. Mshikashikaje simu? Kipe simu. Hebu aweke password. Mpe aweke password. Simu aje. Oya. Oya. Hebu aweke password. Oya. Shikanita. Oya. Shikanita. Unda uwa. Sasa si ayagote. Aje tuwekea password. Nitakunyita. Mwambia ni achilie. Aina password. Mwambia ni achilie. I guess password yapa. Aina. Achilieni. Hapo. Beba mwambia wote watoke. Mwambia watoke. Sijui kama utanisomea juu anaweza chukua. Tunabonga nini? Yabu achilie tenja. Leta. Achilie tenja. Tulia tuongee. Tulia tuongee. Unia yabu. Hapo. Bora uko na hasira mingi sisi tunaangalia meta. Metuharibia psych. Psych nini? Si wanatuharibia mood. Tulia. Tulikuwa tuna have fun na mimi na bei wangu hapa. Nyinyi from nowhere mnakuja hapa kuharibu rada. Sasa sitapata za kumashare, si ndio? Tulia. Mtanitobolea, si ndio? Sasa kukua na yani na tunawaharibia ni kupata makondomu nyinyi wanaume wa nyinyi kwa nyumba. Hizo ni zetu. Yeah, okay, yeye kilinistua ni tukiwa hapo kwa mlango. Ati goja akuje. Mko na nani kwa nyumba? Goja akuje. Mnataka nini? Hakuna. Ati babe, kuja. Is my yeah, suambie ni babe wa mimi. Waambie wasikie. Acha tutengeneze maneno. Maneno yatengenezwa aje? Maneno unatengeneza ukiambia aje? Hata stress. Sijui niongee nini. Lipuka basi. Hala. Abu atuambia mwambie. Mimi sisiki kukul. Huyu umemseba aje huyu? Si bae wa mimi. Bibi, bibi. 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 Kuna kelele. Kelele ni wewe. Jiwaza na shido ni mimi. Kelele ni wewe. Hadi mtupe huyu madam chance ya kuongea. Bibi ya mtu nini? Mnakanishanga aje na yeye. Hadi akilete ujinga, hadi akilete ujinga pia yeye namkalia hivyo. Kwanza niambie, who is this bitch? Kweli huyu ni mwanamke huyu. Who is this bitch? Who is this bitch? Hebu niambie. Usimtusi, wacha. Anakaa kwanza. Usimtusi, wacha tuongee tu. Tuongee nini? Hakuna. Tunaambia unyamaze. Muongee. Nini usimsikie? Tunaongea nini? Bora usisikie. Ni nini tunaongea kwanza? Nimekuja hapa hivi kijani. Basi utaki kusikia babe wako venye anakusema. Usiniambie hadi wewe. Unashikidheria, unashikidheria rada kwanza. Ati bibi bibi. Be, sawa na mumunyago. Tuwasikize waende, tuwasikize waende. Na mumunyago kwenye na mumunyago. Bombo clat. Umerada. Beb, karibu aje anafanya kama mwanamke. Imagine. Kadem. Bombo clat. Hebu ambie. Haya. This world is full of satanic. Huh? Where we are going to die. We are living there. Yeah, we are dying. We are dying. You kwanza mnaanzia you are dying from there and there outside. Utapata mzee.
ametoka safari hiyo yote, amechoka, alafu mnakuja kumuuliza safari gani? Safari gani? Ile si bag yake iko hapo nje gani? Acha si utoe hiyo kata niambie kama mtu ana bag hapo. Bag wapi? Hapo hakuna bag. Ile iko pale kwa meza hapo, hakuna bag. Hadi tunaenda kugonga gonga mlango wa wenyewe tukidhani unaona mlango. Bag wapi hapa? Hapo kuna bag. Umeweka wapi? Makas. Hakuna bag hapa. Iko wapi bag? Hakuna bag. Hiyo ni mnaniweka trepo ya mnapokwenda mtoke hivi. Hebu kuja na huku. Tokeni hivi hapo. Kuja umalizie tu angalie message. Shuka. Chambe usiende kuja. Director igia. Mimi siwezi cool oya, siwezi cool. Oya, unanishtukaje? Si hebu acheni kufight mkae chini. Mimi nakuja huko tena sana. Babe, babe, msifight. Babe, babe. Hebu ambie msiache ufala. Acha ujinga, nitakuvunja vunja oya. Nimesomea taekwondo, unaona taekwondo na karate zote. Nimesomea hizo, nitakuvunja vunja, nitakuvunja. Tutulie, tumalize. Hadi taekwondo. Sasa tutapata time ya kuongea. Nini? Tuangalie message. Message zinaangaliwa nini? Kwanza leta simu yangu. Acha na simu. Mimi ameawa. Leta simu yangu oya. Leta simu yangu. Tunaambia ukae chini, bwana usisikie you are bad boss. Kama mzee wako anakuambia ni usikie. Na usikii. Eh? Sisikii juu, sisikii. Sisikii juu, sisikii. Eh. Endelea kusikia. Na msini stress. Sawa. Msiniambie. Babe. Yes. Na wasio na haribu muda. Sini kijako. Abu ambie watoke nje. Amechat. Amechat. Ambie watoke. WhatsApp. Eh, WhatsApp. Ambie watoke nje. Wa direct WhatsApp. Ambie watoke. Ambie watoke nje. Ndio namba ya mzee wako. Hiyo masaa kuna. Unasoma nini? Yeah. Unasoma nini? Tulia. Situli. Ebu tulia, kazi nini? Beba, hawa si wanaribu, wanaribu. Wanaribu nini? Wanachoma, hawa si wanachoma, sunajua wanachoma. Najua, tulia. Wanachoma. Hakuna cha kutulia hapa. Anamwambia. Namwambia nini? Hi, good morning. Good morning nini? Leo. Wewe kwanza leta simu yangu. Tulia. Leta simu yangu. Unasoma soma nini? Tulia, tulia. Tulia. Tulia, juu kutulia ni nini? Hebu tulia tusome message. Bora na utaki tuzone kinyamwa. Si mnapendana? Mimi mambo sijui ni nini. Mimi niko nakuja kwa fana hapa babe. Akuambia wase watoke. Wewe tokeni nje. Mimi hebu nijisomee message haraka. Champeni kama naogopa. Amemuuliza za wapi leo, akamwambia niko kijani, ati unaweza come, akamwambia ni sawa basi enda ukame, but leo mimi nilikuwa nimechoka, akamwambia kuchoka tena babe, na venye unakuwa mtamu eh babe wangu anakuwa mtamu, ati harafu ukikame ukame na kodom. Huyu ameambia huyu akuje na kodom. Yeah. Juu hataki kumkalora leo I think hivyo. Haya tuendelee. Alafu ukikamu hivyo ukumbuke kiukamba na ukikosa kiukamba ni sawa basi tutajua venye tuta fuck. Jesus. Yeah. Unauma na mkundu? Yeah, he's my babe. Uni babe wangu. Yeye untolea rada, unaona? Sasa kuniambia ati mambo ya beach hapa sijui ni nini, usimjui. Unajua beach? I told you I will explain. Explain what? Nimekuambia nita explain. Nini una explain? Nini una explain? Una jove niko na mioto sahi. Relax, relax. Mimi napenda kukutumia makondom sana. Ni za nini? Na venye ikiwa makondom. Mimi sitafanya hiyo tena. Sasa kupiga copyright. Hebu niachie nayo. Kwe. Yeah? Nini? Ni ati nataka kuonyesha. Unaona venye namwambia ati anainama akuange kinyama vizuri. Kwani kuna noma? Kuna noma? Kuna noma ndio nauliza, kuna noma? Hivyo ndivyo iko. Hivyo ndivyo iko. Hivyo ndivyo iko. Yaani mwanaume anakuta mwanaume. Utafanya? Acha kuwashia hizo vitu hapa. Anza kuwasha. Kuwashia hizi. Mimi kwanza, mimi first thing, mimi stress eh. Huyu hujaniambia ati unakuwa na beach. Hawa from nowhere mnakuja tu kutuambia ji bla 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 bla. Yaani ufala. Sasa hivi ungeje. Ufala mnaniharibia vibe. Kwa nini umetoboa masikio wewe ukiwa msichana? Usinibewa mimi. Unibe. Mnaona bupigeni hadi hiyo picha, mpost two guys. Yeah.
He's my baby. Hebu unite bewa kisikia. Niite bewa kisikia. Aje namsaidia. Aje namsaidia juu ya mapenzi. And he's proud of his friend. Na imeshika kasi miti na kokoto. Hii mapenzi hii. Unaona tunapendana. Huyu uji itakataka kwa wewe unaona mpenzi wako akilia hapa hapa. Mpenzi mtazamaji. Tulia basi. Huyu ni mpenzi mtazamaji si mpenzi. Alitoka akaenda. Imekuwa 10 years arudi. Shika simu yako ice cream sasa. Unaona Jude? Unamjuaje kwanza buni ambie unamjuaje? Jumisa hii kitu inapanda tempa kwanza hadi nivuta hii fegi. Okay, nilikuwa na aende kavutie na huko lakini. Okay, nilikuwa na stay na yeye akakuta. Hoya, hoya. Anaenda kazi. Hoya. Amekaa huko ameanza kumeka. Hebu weka vitu chini juu kiharibu vitu za wenyewe. Hebu nipunguze tempo, leta fegi ya mimi. Leta fegi. Mpatie fegi aende. Leta fegi nitoe. Mpe mpe aende. Leta fegi. Ati nini? Bongo flat. Yaani wewe unataka kusikia venye walijuliana wapi na utaki kusikia. Okay. Yeah? Mimi nilikuwa nasema nilikuwa nakaa na yeye. Akakuja akatoka. Unasikia kwenye walitoana wewe. Acha na fake saa hii. Fake ni atoa stress. Unatoa stress kwani sisi tumekupea stress? Mimi sitaki kujua kwa walitoana. Alitoka over 10 years ndo amerudi leo. Sikuwa nimejua kama anarudi. Over 10 years ama 5 years. Kuna siku alirudi tena akaenda. So she has been away for almost 10 years. Na hiyo wacha nayo hii akuja akirudi. Si alikuwa anakuja kwako? Ama ni aje? Sasa huyu ni mtoto hatujui kwenye yako. Mtoto ulipeleka wapi? Huyu how comes uliamua kukuranga pesa yake na ameishi kuongea na wewe na ukamwambia umeshahama, alafu kukuja Kenya anakuja na kupata hauyuko. Kwanza kwa single. Sikujua anakuja. Lazima kuambia anakuja. Alikuwa ameniambia siku atakuja ataniambia. Sasa yeye amekuja abruptly hata sikuwa najua nini inaendelea, nilikuwa kazi zangu. Kazi zako ni kukulana. Na mwanaume mwingine. Nilikuwa na shona. How? Saidi unamuita babe juu ameenda nje huyo mwingine. Hawezi muita babe akiwa hapa juu unasikia hiyo kitu haitamuki kii vizuri. Si ndio? Si hivyo. Ni nini? Mwelezee bono ulitoka kwake ama uko kwake bado na ulikuwa unakula pesa yake. Last month ulimtumia pesa? That K. Hebu nielezee per month ulikuwa unamtumia pesa kama ngapi? Yenye tu anataka like hadi 60, 70. Naweza chukua simu uone. Vitu zenye akiitisha nampea a buy na simu. Na sasa nini umenunua kwa hii nyumba? Nimenunua hizi viti, TV. Hizi vitu zote hapa. Vitu gani? Unajua kama hizi ni zenye tu nilitoka nilikuwa nimezaa mtoto. Baby surely hizi vitu mimi nimenunua. Hizi vitu si niliacha hapa. Baby hizi vitu nimenunua kwa pesa yenyewe unanitumianga. Jume umenunua nini za kona? Eh? Na si ndio hizi ndo zenye nilinunua ile iko kwa kona. Hii ni sit kona. Ndio ile iko kwa kona. Guys, uzai nunua unatumia koko. Ya cool. Eh? Hebu kaa pale. Gazi iliisha jana. Kwanza niambiwe huyu dame, huyu Godza. Nikipusa hiki unaita kama mziki yako. Gazi ndio imeisha jana. Imeisha hadi jana na unaona unatumia kofa. Hii hapo ni ya for emergency. For emergency jiko kubwa iko hapo. Wewe acha kushika mpenzi wa wenyewe. Umetoka wapi? Umetoka wapi kwanza? Si kwenye tu nimetoka. Wapi? Unataka kujua ufanye? Si nijue tu. Unaniuliza kama wewe ni kwa nani? Uliza huyu. Babe, udema metoka? Ni baby mama angu. Baby mama? Kuna kuwa na mtoto? Unakuwa na mtoto? Na sijui? Ala, mkona mtoto na hui? Kona mtoto, so that's why ninataka nijue kwenye yako sahi mtoto. Yoni ufala, ukona mtoto? Ukona mtoto? Macha na hui mgini. Hapana. Auta mchapa. Auta mchapa. Auta mchapa. Kazi ni kunikula tu. Kazi ni kunikula. Kazi ni kunikula tu. Na uniambiko na hadi bibi. Una explain nini na huko. Mbona unapenda kijana? Mwenzako. Master. Sasa hii ni vini gani? Okay, it was nataka basi ni explain. It was like this. Before apate job. Tulia, hakuna ku explain. Please, tulia ni explain. It was like this. Before apate kazi, anze kunitumia pesa. Kazi tulikuwa gani? Na mtoto. Yeye ndo amekuwa akinitumia pesa. Kazi amekuwa katal for almost
yako huko, mi sitaki kujua uko na mtoto na sijui tulia, usipandishe matempo. Wewe unaniambiaje? Unakuwa free kijani, wewe ni bachelor. So mimi nikaamua tu vibe, juu mimi naona tunaweza vibe. Lakini uniambii chini ya maji kuna msee huku sponsor. Yeye ni ufala. Wewe si uko unafanya kulala hiyo pesa. Unanibebaje? Si uliko na player. Hebu weka hiyo story chini. Nakuelewa hadi wewe mke. Nakueleza. Unanichezaje? Wewe si wako kwa wenyewe. Before pate kazi. Si uko unakulinda wenyewe. Niko wenyewe na uniambiaje? Inaweza kuwa free kwa bei. Tumejosha vitu ni zangu. Zako mkiona nani? Ni zangu. Amekuwa akituma pesa. Hapa ni mimi nimetuma hiyo pesa yote. Muambie kama muulize kama alikuwa anatumia pesa kujibu. Unatumia pesa na Udem? Babe. Jibu. Unatumia godo na Udem? Okay, let me explain. Unatumia godo? Before apate kazi anze kunitumia pesa. Wewe uniambie unashona. Tulikuwa na mtoto. Si ndio nashonanga, si unakujanga hapa nikishona. Before anze kunitumia pesa. Nani alimba hiyo ya kushona? Muulize. Nani amekubaiya hii machine? Ni yeye. Uyu. Yeah. Yaani unakuwa behind Udem. Si behind, yeye ndo amekuwa akinisaidia. Jua amemwachia pesa nilikwanga na kupea mwanangu. Anamwachia pesa, anampea pesa divo treat mtoto wake na ajue kununua. It was like this. Before apate job anze kunitumia pesa. Sikuwa na pesa. Sasa singe handle huyo gari. Nini? Hakuna venye ningeku